السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, Qurani zote kamilifu zinamsahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Na sala na salam zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabazi na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na darasa letu la aqida ya ahli sunna wal jamaa, ili tuweze kuifahamu, tujue jinsi gani tutailinda aqida yetu ili tusijikuti tumeingia kwenye makundi potofu ikaja kuwa ni tatizo kwetu siku ya kiyama. Allah atuweke mbali na makundi potofu. Tunafika kwenye nukta ya 11 aliposema imamu wetu Imamu Al-Barbahari rahimahullah, wa alam rahimakallah anna al-kalama fi rabbi muhdathun. Anasema imam, tambua ya kwamba Allah akurehim, al-kalamu fi rabbi muhdathun, watu kuzungumza kuhusikana na Allah, hiyo bila shaka ni uzushi. Watu kukaa wako wanazungumza Allah yuko aje, Allah mkono wake uko aje, kukaa watu mnadiskasi hichi kitu, huyo ni uzushi ambao ahdathahu ahlu dalal, ni uzushi ambao umezuliwa na watu wapotevu, watu ambao hawataki kusalimisha sifa za Allah kwake, yani kukubali jinsi Allah alivyozisema hizo sifa zake. Pale aliposema kwamba yeye ana mkono, kubali hivyo kama yuko na mkono, ila wao hawataki kukubali. Wanaona kwamba iwapo tutakubali kwamba Allah yuko na mkono, basi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Kwa hiyo moja kwa moja tufanye nini? Tukatae, tupinge hizi sifa. Wakawa wamepotea. Kisha akasema wa huwa bid'atun wa dalala, na watu kukaa wako wanazungumzia sifa za Allah, Allah yukoje, ni uzushi, ni bid'a, tena ni upotevu. Wala yutakallamu fi rabbi illa bima wasafa bihi nafsa fi alquran, wala haijuzu kuzungumzwa lolote kuhusikana na Allah isipokuwa yale aliyoleta ndani ya Qur'an. Sifa ambayo Allah hakujipa kwayo, hakuisema ndani ya Qur'ani, kadhalika na wewe mwanadamu usimpi nayo Allah, usimpi nayo Allah. Allah ndani ya Qur'ani kasema kwamba yuko na macho. Allah ndani ya Qur'ani kasema kwamba yuko na mkono. Lakini hakuna penye Allah amisema kama yuko na masikio. Kwa hiyo wewe usiendi kusema kwamba Allah yuko na masikio, hapana. Tutakuomba dalili ya hicho kitu. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa, vile vitu ambavyo vimethibiti kwavyo dalili tunavikubali jinsi vilivyo, na vile ambavyo Allah hakuvizungumzia chochote
nasi pia tuzungumzi chochote. Wama bayana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ashabihi, au yale ambayo mtume atakuwa amibainisha. Kuna zile sifa zimekuja ndani ya Qur'ani na kuna sifa zingine zimekuja ndani ya hadithi. Mathalan, siku ya kiyama, wenye kwenda peponi wakisha kwenda peponi, na wale watakao kwenda motoni wakisha ingia motoni, Allah anasema ndani ya Qur'ani atakuja kuuliza moto wa Jahannam, halim talaati, je, umejaa? Allah anauliza, na anajua kama umejaa au haujajaa, anavijua sana. Ila anaamua tu kuuliza, je, umejaa? Na moto wa Jahannam utajibia aje, hal min mazid, pana ziada? Bimana pana ziada unataka kunipa? Ikaja kwenye hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, moto kisha muuliza je pana ziada, Allah atachukua kikanyagio cha mguu wake aweke juu ya moto wa Jahannam. Kutokana na ukubwa wa Allah, kutokana na utukufu wa Allah, moto wa Jahannam utafika unasema nimetosheka, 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 bwana sitaki ziada. Kwa hiyo tunaona kwamba vile mtume kathibitisha kama vile Allah yuko na kikanyagio. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kukubali hicho kitu. Hichi kipengele cha kuhusikana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tunafahamu kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu. Tuko na tauhid al-uluhiyya, tuko na tauhid ar-rububiyya, tuko na tauhid al-asma'i wa sifat. Tauhid al-uluhiyya bi maana tauhid ya kuhusikana na ibada, makundi yote yamekubaliana kwayo. Yamekubaliana kwanza kwamba Allah ndiye muabudiwa peke yake. Yamekubaliana kwayo. Tauhid ar-rububiyya, hii inahusikana na masala ya uumbaji, masala ya uendeshaji wa ulimwengu, kutoa riziki, vyote hivi vinahusikana na tauhid ar-rububiyya. Hii makundi yote yanakubali. Hadi hata makafiri wanaikubali hii kwamba Allah ndiye anayetoa riziki. Kafiri ukimuuliza anayegawa riziki ni nani, atakwambia Mungu. Kwa hiyo hata makafiri hii wanaikubali. Tatizo sasa limekuja kutokea kwenye tauhid al-asma'i wa sifat, kuhusikana kwa majina yake Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo pako tatizo. Ndo makundi hapa yamegawanyika gawanyika. Kuna kundi zinakubali, kuna kundi zingine zinakataa, kuna kundi zingine zinakubali lakini zina change maana. Hiyo ndio hali ambayo ipo mpaka zama zetu hizi. Ahlusunna wal jamaa, tunakubali kwamba Allah yuko na majina. Majina yake ni mangapi kwa Islam? 99. Vizuri sana. Fani muhimu. Hakika au uhakika wa mambo ni kwamba hakuna anayejua idadi ya majina ya Allah. Hakuna anayejua idadi ya majina ya Allah. Haya tuliambiwa kwamba mtume aliposema Allah yuko na majina 99, inna lillahi 99 isman, hakika Allah yuko na majina 99, ni yale ambayo yamethibiti ndani ya Qur'an. Lakini kwa idadi hasa tuseme majina ya Allah ni haya, hakuna anayejua idadi yake. Kama vile ndani ya Qur'an pametajwa mitume wangapi? Pametajwa mitume wangapi Islam? 25. Hivi ndio idadi ya mitume wote? Hapana. Sio idadi ya mitume wote. Lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25. Kadhalika kwenye majina ya Allah, yaliotajwa ndani ya Qur'ani ni 99. Ama idadi maalum hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa hivi katika kipengele hiki
Katika kipengele hiki, pakawa makundi tofauti. Pana kundi linaitwa al-mufawwida. Al-mufawwida ni kundi gani? Ni kundi ambalo linasema majina ya Allah, uwinje wake sio ndio makusudio yake. Bimana sifa za Allah, uwinje wake sio ndio makusudio yake. Kama Allah alisema yuko na mkono, hili neno mkono, jinsi tunavyoona pale limeandikwa mkono, sio ndio makusudio yake. Na wala hakuna anayefahamu makusudio ya hilo neno isipokuwa Allah peke yake. Hili ni kundi la kwanza. Kundi linasema kwamba sifa za Allah hakuna anayejua makusudio yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo kundi likawa limepotea. Kundi la pili linaitwa al-mu'awwila, lenye kugeuza. Ni kundi ambalo linakubali zile sifa, lakini wanasema kwamba uwinje wake sio ndio maana yake. Kama vile penye pamitajwa neno mkono, hawajakusudia mkono, pana wanakuwa wamekusudia nguvu. Bimaana wao wanaenda wanafanya nini? Wanazibadili maana. Kundi lingine ambalo ni kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa, ni kundi ambalo linakubali sifa za Allah, uwinje wake kwamba ndio maana yake hiyo hiyo, bila kungoja kuzigeuza wala kukanusha. Kama Allah mitaja mkono, basi ni mkono hivyo hivyo. Hili ndio kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa. Yapo na yengine makundi yamezidi kwenda na kanusha. Akasema Sheikh, wa huwa jalla sana'uhu wahidun, Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye katukuka mwenye haki ya kutukuzwa, ni mmoja. Ni mmoja. Laisa kamithlihi shay'un. Hakuna kitu chochote kinachofanana na Allah. Hakuna kitu chochote cha mfano wake Allah. Wa huwa samiu al-basir. Naye ni mwingi wa kusikia, pia ni mwingi wa kuona. Hapo watu wa bid'a wakasimamia hii dalili kusema kwamba laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote kinafanana na Allah. Taban tunakubali hakuna kitu chochote kinafanana na Allah. Tukisema kwamba yuko na mkono, haijamaanisha kwamba mkono wake ndio unafanana na wako. Tukisema kwamba yuko na kitu fulani, hatujamaanisha kwamba hiki kitu kinafanana na cha kwako wewe mwanadamu. Lazima pawe tofauti. Kajisifu mwenyewe kwamba ni mwenye kusikia, pia ni mwenye kuona. Sasa hizo sifa unakuja kuzikataa wewe, unataka nini? Mwingine anakuambia hapana, sio yeye ndio mwenye kusikia wala sio yeye ndio mwenye kuona, bali yuko na viumbe alivyoviumba hasa kwa ajili ya kusikia na kuona. Hili ni tatizo ambalo watu wa bid'a wameanguka ndani. Sheikh akasema Rabbuna, Mola wetu, awwalun bila mata, ni wa kwanza bila kuuliza toka lini. Bi maana Allah ni wa kwanza kuanzia kipindi gani? Bi maana kipindi gani ambacho Allah ameanza kuwa wa kwanza? Hakuna suala kama hilo. Ni wa kwanza bila kuwa na suala au bila kuwa na kipindi. Allah ni wa mwanzo. Wa akhirun bila muntaha, na Allah ni wa mwisho asiyekuwa na sehemu yake ya kumalizia. Bi maana tunasema kwamba huu ndio wa mwisho, lakini huu wa mwisho na yeye, hii sifa yake inaendelea mpaka hapo inakuwa imekatika. Kwa Allah sio hivyo. Allah ni wa mwisho, lakini huyu mwisho wake hauna kiwango. Na hivyo imethibiti kwenye hadithi tukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyosema, Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un. Ewe Mola wangu, hakika wewe ni wa kwanza,
kabla yako hakuna kitu chochote. Bimana wewe ni wa kwanza, usiye kuwa na aliyekutangulia. Wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un. Na wewe ni wa mwisho, asiye kuwa na kitu chochote baada yake. Yani yeye ndo wa mwisho, hakuna kingine tutasema wane Allah ni wa mwisho ila baada yake pana kitu kitakuja. Yeye ndo wa mwisho. Wa anta dhahir falaysa fawqaka shay'un. Na wewe ndiye uliyokuwa dhahir, juu yako hakuna kitu chochote. Bimana wewe ndiye uliyokuwa juu ya kila kitu. Wa anta al-batin, na wewe ni wasir. Falaysa dunaka shay'un, hakuna kitu chochote chini yako wewe ambacho eti sijui tuseme kwamba vile kitu kisichoonekana kinyume na wewe. La, kisha Mtume akasema iqdi anna daina, tutekeleze sisi nini deni zetu. Wa aghnina min al-faqri, na ututosheke, ututosheleze kutokana na ufakiri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na ufakiri. Allahumma amin. Ila pana kauli ambazo napendaga kusikia zinasema kuwa mtume amekufa ni maskini. Sawa Islam, mtume amekufa ni maskini, wakitegemea hadithi inayosema Allahumma ahyini miskina, ewe Allah nipe uhai wa kimaskini, wa amitni miskina, na unifishe hali ya kuwa nipo maskini, wahshurni fi zumratil masakin, na unifufue katika kundi la wamaskini. Hii hadithi imepokea Imam Tirmidhi, lakini sio hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba hiyo dua, bali sehemu nyingi ukichunguza mtume alikuwa anaomba Allah amweke mbali na ufakiri. Nasi pia tunamwomba Allah atuweke mbali na ufakiri. Kisha akaendelea kusema mtunzi wa kitabu, ya alamu sirra wa akhfa, Allah anajua kilichokuwa cha siri na pia anajua kile ambacho ni chenye kufichikamana. Hapa tukitizama kwenye hii hadithi, kwenye haya maneno yetu, kwamba Allah ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho, ndiye aliyekuwa dhahiri mpaka akhir. Ukitizama katika suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa al-awwal, Allah ndiye wa mwanzo, wal akhir, na ndiye wa mwisho, wa dhahir, na ndiye aliyekuwa dhahir, wal batin, na ndiye aliyekuwa siri, mpaka mwisho wa aya. Hizi ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mashia wao wanakuambia kwamba aliyun huwa al-awwal, Ali ndiye wa kwanza, wal akhir, na ndiye wa mwisho, wa dhahir, na ndiye aliyokuwa dhahir, wal batin, na ndiye wa sir. Ali hivi Allah anasema huwa al-awwal, Shia anasema aliyun huwa al-awwal, Allah anasema wal-akhir, Shia na ya anasema kusikana na Ali wal-akhir. Hivu huyu anaitakidi kitu kama hiki. Bado angalikum Islam, kwa Islam, bado angalikum Islam mtu kama huyu, mtu ambaye anaitakidi kwamba Ali ndo wa mwanzo na ndiye wa mwisho, huyu angalikum Islam kweli? Tatizo hii. Wa ala arshihi stawa, Allah amestawi kwenye arshi yake. Allah amestawi kwenye arshi yake. Hapa watu wa bid'a wanakanusha hichi kitu, wanakikataa. Wao wanasema kwamba ikiwa kama Allah kastawi kwenye arshi yake, kwenye kiti chake cha ufalme, kabla hajaumba hiyo arshi alikuwa wapi? Sawa, kabla hajaumba hiyo arshi
yeye Allah alikuwa wapi? Na japo na watu wa video mnasema kwa kukutana nao kasikia kwa kuuliza vitu kama hivi. Kabla hajaumba alikuwa wapi? Au swali linakuja. Allah yuko wapi Islam? Allah yuko wapi? Naam. Yuko mbinguni, maana yake ndani ya mbingu au juu ya mbingu? Naam, juu ya mbingu. Sawa, Allah yuko juu ya mbingu, bi maana hayumo ndani ya mbingu. Ila ile aya inayosema aamintum man fis samai, hivi hamuamini aliyopo mbinguni? Kitizama kiwinjo wa adhi, maana hamuamini aliyopo mbinguni, kwa sababu neno fi ina maana ya ndani ya kitu. Sasa wale ahalul bid'a, watu wa bid'a, wenyewe wanachukulia hili neno, je, hamuamini aliyopo ndani ya mbingu? Wao wanauliza swala, kama Allah yupo ndani ya mbingu, wakati hajaumba mbingu amekuwa wapi? Sisi tuko pamoja eh? Wakati hajaumba mbingu amekuwa wapi? Hal masala napenda kuuliza. Neno fi ndani ya hii aya, aamintu man fi sama, hivyo mumuamini yule aliyoko ndani ya mbingu? Sio ndo maana yake hiyo. Maana yake aamintu man ala fi sama, hivyo mumuamini yule aliyoko juu ya mbingu? Kwa sababu gani tunasema juu? Kwa sababu wao wenyewe pekee wanakubali kwamba arshi ya Allah ipo juu ya mbingu. Na kama arshi ipo juu ya mbingu, na yeye kisha sema Ar-Rahmanu ala, Ar-Rahmanu ala al-arshi tawa, Allah kastawi kwenye arshi yake. Ila wao hii aya wanaigeuza, wanatumia neno istaula, bi maana Ar-Rahmanu ala al-arshi tawa, Allah kastawi kwenye arshi yake. Wao wanageuza wanasema hapana, maana yake Allah kaiteka arshi yake. Sawa Islam. Tizama ubovu wa tafsiri penye inakujia. Ukisema kama Allah kaiteka arshi yake, kuteka nini maana yake? Ili neno la Kiswahili kuteka maana yake, bi maana ni watu walikuwa kwenye mapambano fulani hivyo, ndio mtu akawa ameshinda kabeba kwa nguvu, si ndio hivyo? Sasa tunawauliza swala, Allah alikuwa kwenye mapambano na nani mpaka afikie kukiteka hichi kiti? Kama wapo walikuwa wanapambana naye, huyu ni upungufu mmeshaweka kwa Allah. Bi maana pako watu ambao wana nguvu za kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani. Kwa hiyo tafsiri yao inafika na kuwa mbovu. Tafsiri yao inafika na kuwa mbovu, ni tafsiri ambayo inapelekea mtu kuanguka kwenye ukafiri. Na ndio maana hii mishafu ya Kiswahili, pana mishafu ya Kiswahili ambayo ina makosa upande wa akida, mtu kuwa makini sana. Pana mishafu ya Kiswahili ambayo tunatumia ina makosa upande wa kiakida. Mathalan, kama sikusahau ni kwenye Walfajr, pana aya nasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Uinje wa aya jinsi ilivyo, wajaa rabbuka, na atakuja mola wako, wal malaika, na wa malaika saffan saffa, wakiwa masafu kwa masafu. Sawa, Allah na wa malaika watakuja. Lakini watu wa bid'a wakatizama wakasema hapana, Allah anakuja wapi? Bimana tutakuwa tumisha mjalia sifa ya kufanya nini? Sawa eh? Wao wanakuwa nabadilisho, wanasema hapa pana kitu ambacho kimifutwa. Kitu gani? Kawaida yake ni wajaa amru rabbika wal malaika tusaffan saffa. Siku ya kiyama itakuja amri ya mola wako na wa malaika. Bimana siyo Allah takaifuja, ni wa malaika pamoja na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo wanavyofasiri.
Tizama misafu mingi ya Kiswahili hapo utakutana na mifasili. Watakuandikia amekuja, yani itakuja, kisha wanaweka mabano, entre parenthèses wanaandika amri, kisha wanaandika ya Mola wako. Sijuga tunaelewana. Yani kwenye aya za akida misafu yetu ya Kiswahili ni mtu kuwa makini. Ni mtu kuwa makini sana, sana kabisa. Sawa. Soma misafu ya Kiswahili, lakini jichunge kwenye masala ya i'tiqad, masala ya kusikana na sifa za Allah. Kuwa makini sana. Kwa hiyo watu wa bid'a hapo wanakanusha. Na ilhali aya zimejaa nyingi sana za kuthibitisha hicho kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Hakika Mola wenu, Mola wenu ambaye ni Allah, ambaye kaumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Kaumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Hapa tulizane kidogo. Siku sita hii hapa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka Ijumamosi. Naam waislamu. Siku sita. Ndio mimi ninauliza sasa hilo swala. Siku sita hizi tuko nazo hapa hapa sisi. Sio hizi. Ni siku sita gani sasa? Naam. Siku sita za wapi? Naam. Siku moja kwa Allah ni miaka elfu ya duniani. Kwa hiyo tukisema kwamba ni siku sita kule kwa mujibu wa Allah, unataka kuniambia Allah aliumba mbingu na ardhi kunako miaka elfu sita? Sijui tunaelewana hapo. Eh? Mbingu na ardhi tu aliviumba miaka elfu sita? Na tena ifahamike kwamba Allah ameanza kuumba Jumapili. Dimanche ndo ameanza. Mpaka Ijumaa, Jumamosi hakuna, hakufanya lolote, hakuumba kitu. Bimana aliumba ndani ya miaka elfu sita, yuko anaumba tu mbingu na ardhi. Miaka elfu sita, Sheikh. Alimuumba mwanadamu siku ya Ijumaa. Bimana alimuumba mwanadamu ndani ya miaka elfu moja. Falme hiyo. Haya masala, Allah ndo anajua ni siku sita gani. Za duniani, za kule kwake, anajua mwenyewe. Allahu a'lam. Sawa Sheikh. Thumma stawa 'ala al-'arsh. Kisha akastawi kwenye arshi yake sasa. Sawa? Yughshi al-layla an-nahara. Anauchukua usiku na uingiza kwenye mchana. Anauchukua usiku na uingiza kwenye mchana. Sawa? Yatlubuhu hafitha. Vinatafutana usiku na mchana. Maana jinsi vinavyokwenda vinapishana pishana. Kisha akasema washamsa walqamara wanujuma musakharatun biamrihi. Jua, mwezi na nyota vyote hivi vinadhalilika kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye ndo anavihukumu, yeye ndo anavipeleka jinsi anavyotaka. Ala lahul khalqu wal amru. Uumbaji wote ni wake Allah na amri zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin. Katukuka Allah Mola wa ulimwengu. Nasema Ar-Rahman ala al-arshi sawa. Allah kastawi kwenye arshi yake. Lakini watu wa bid'a wanakuja hapo wanatukatalia kwamba kateka. Hili ni tatizo hili. Tushafasiri hapa jinsi gani hii tafsiri inaanguka kwenye majanga. Zipo aya nyingi sana zenye kuzungumzia masala ya kustawi kwa Allah kwenye arshi yake. Haya ndo masala ambayo yule jamali kuja kutoka Kenya, Mubarak Awes, akida yake yeye kwa kwani akida ya Ash'ariyya, hili ni moja miongoni mwa makundi potofu. Halikubaliana na masala ya kusema kwamba Allah yuju. Sawa? Kadhalika waibadhi hawakubali hichi kitu. Kusema kwamba Allah kastawi, wao hawakubali. Bali na wao pia tafsiri yao ni kusema kwamba Allah kateka. Hiyo ndio tafsiri yao waibadhi. Ndio maana tunasema kila siku kwamba sisi na waibadhi hatupo kitu kimoja.
tuko tofauti sisi na wao. Bimana, ukishapata hii aya kwamba vile Allah yuko juu, sawa, Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, Allah kastawi kwenye arshi yake, yupo juu, kisha anatuambia wa ilmuhu bi kulli makanin, ilmu yake yeye Allah imeenea pote, ilmu yake ipo sehemu zote, wala yakhlu min ilmihi makanun, wala ujuzi wa Allah haufichwi au haupitwi na kitu chochote. Hakuna kitu chenye unaweza ukafanya wewe eti Allah asikijui. Hindo akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tofauti na kundi limoja linaitwa Al-Qadariya. Tutofautishe kundi mbili tofauti. Pana kundi linaitwa Al-Qadiriya, pakuwa alifu Qadiriya, Qadiriya, ndo pale tunatoa lile neno la yale masomo Madrasatul Qadiriya, Buyenzi barabara 17 namba 21, yale masomo ya Qadiriya, sawa. Yale masomo ya Qadiriya walioyaanzisha ukichunguza utakutana ni wale ambao wapo kule barabara 20. Kwa kuwa wale kule barabara 20 ni wasufi kwenye dhehebu linaloitwa Al-Qadiriya, ambao wanamfuata mwanachuoni mmoja anayeitwa Abdul Qadir Al-Jilan au Al-Jilan. Huyu Abdul Qadir Al-Jilan alikuwa mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, tena alikuwa kwenye madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wale wafuasi wake waliopotea ndo wakajifanya wanamtukuza na kuanza kumzushia mambo ambayo hana nayo. Kwa hiyo wale masufi ambao wanajinasibisha kwenye dhehebu la Abdul Qadir Al-Jilan wakawa kwenye upande wa i'tiqadi wanakwenda huko, ama kwenye masala ya ibada, sasa kusali, kuswaumu, kuhiji, kutoa zaka, ndoa, biashara, hivi vitu vyote wakamchukua nani? Imam Shafi rahimahullah. Leo kimuuliza utasikia anakuambia mimi ni Mshafi, sisi Washafi tunafanyaga maulidi, Mawahabi wafanyaji maulidi. Usisemi hivyo, sema sisi masufi tunafanyaga maulidi. Usisemi sisi Mashafi, kwa sababu Shafi au kundi la Kishafi ni kundi ambalo halina relation hata moja, halina uhusiano hata umoja na masala ya akida. Wewe sema sisi masufi tunafanyaga maulidi. Sisi kwa tunalewa na Islam. Sasa kwa kuwa wale wazee wa zamani walikuwa wanajinasibisha kwamba wao ni Washafi, ni wanakadiria, ndo walipoweka yale masomo wakaita Madrasa Tud'awati Islamia, almaarufu ikawa Al-Qadiriya, Al-Qadiriya. Bimaana wanajinasibisha kule kule kwa Abdul Qadir Al-Jilani. Sawa, hawa masufi wako makundi makundi tofauti, wako makundi tofauti kabisa. Kumbe ni vyema watakapokuwa wanajinadi kwenye vifua vyao wasiwa nasema Mashafi, wanasema masufi, sisi masufi. Kuna wazee wengi ambao wako kule wao wanajiita kwa hivyo Mashafi, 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 lakini hawa wazee hawajui lolote, hawajui hata kutofautisha. Ukimweza wewe ni Shafi, ndiyo mimi ni Shafi. Unafanyaga dhikri, ndiyo mimi ni mwanakadiria. Sasa tofauti ya Shafi na Kadiria vipi? Ni kitu kimoja au ilikuwa ni mtu mmoja? Vipi hapo mzee, niweke sawa? Jibu la atakwambia wewe una masuala ya kiwahadi. Una masuala ya kiwahadi. Kwa nini wanatuitaga Mawahabi? Wao mpaka kutuita Mawahabi ni kwa sababu pana shekhe mmoja anaitwa Muhammadu ibn Abdul Wahhab. Huyo alikuwa mwanachuoni wa Sunna. Kipindi chake bid'a zimekuwa nyingi, waabudu makaburi wamekuwa wengi, shirki zimekuwa nyingi kipindi chake yeye.
alipopambana na kupiga vita vile vita hivyo maulidi yote ndio vilikuwa vinavuma sana kipindi chake. Alipopambana na kupiga vita hivi vitu, wale walioona haki wakamfuata wakasema sisi tuko pamoja na huyu sheikh. Wale waliobaki kwenye upotevu ndio akasema kwamba hawa wafuasi wake wakapewa napewa jina mawahabi. Ndipo yenye jina limetokea. Ila tuwaulize, kama kweli Muhammad ibn Abdul Wahhab amekuwa ni mtu potevu, ni mtu potevu, vitabu vyake vipo, walete vitabu vya Muhammad Abdul Wahhab, watuoneshe kwamba Abdul Wahhab hapa amefanya kosa, hapa amefanya kosa kwenye akida, hapa amefanya kosa kwenye akida, watuoneshe. Nasikia kwamba pana jamaa mmoja alikuwa anamtukana Abdul Wahhab sana, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, alikuwa anamtukana sana hadi akiambia watu, anaambia alikuwa mtu mwenye ilmu, anaambia watu msiwi katika kundi la Kiwahabi, kundi potofu sana. Sasa akakuja mtu mmoja akachukua kitabu cha Abdul Wahhab. Unaona kwenye kitabu hapa juu anaandikaga jina la kitabu, kisha anaandika jina la mtunzi wa kitabu. Ukitoa hii cover hapa mwanzo pia wanarudisha vile vile jina la kitabu, kisha analeta jina la mtunzi wa kitabu, wanavirudisha hivyo. Sasa huyo jamaa mmoja yakafanya system, akachukua kitabu cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, akachana hii ya kwanza, sawa, na hii hapa pia, hii ni pako kwa lile jina pia, akachana. Alipochana akachukua kile kitabu ambacho hakina hivyo juu, akampelekea yule sheikh, sheikh nitazamia hiki kitabu vipi, kiko sawa ili nianze kukisoma, maana sijui aliyekitunga ni nani. Yule sheikh akachukua kile kitabu akakisoma, alipomaliza akasema kwa kweli ni kitabu kizuri, ni kitabu kizuri, kinafaa kwenye masala ya tauhid kizuri sana. Yule jamaa akamuuliza sheikh, hivi unajua aliandika hicho kitabu? Akamwambia hapana, mimi sioni hapa juu jina lake. Akamletea kingine pako yuko jina sasa, kile kile kitabu. Akamwambia hiki kitabu kilichokuwa kamili ndio hiki hapa, mtizame aliandika. Alipotizama Muhammad ibn Abdul Wahhab, neno lake tule amesema, wanamsemea uongo. Hakuna mtu potevu anaweza kaandika vitu kama hivi. Akakata. Kwa hiyo lile ni kundi linaitwa Al-Qadiriya. Alafu ile kundi lina matatizo. Mmoja miongoni mwao nadhani kama ni mtu wa Tanzania ama wa Kenya, aliandikaga kitabu cha Kiswahili. Nilikuwa nacho kwa sasa sikumbuki wapi kilipo. Na nadhani hata mtu akikitafuta hicho kitabu atakipata, maana vinauzikana tu kwa wingi. Kitabu kinaitwa Upotevu wa Mawahabi. Jina la kitabu kinaitwa Upotevu wa Mawahabi. Kiko na cover ya njano. Kisha hapa juu wamechapa picha ya mtu ambaye ana ndevu nyingi, eti ndo Abdul Wahhab. Hicho kitabu kikisoma, mimi kwa mtazamo wangu nilipokisoma kimejawa na ukafiri ndani yake. Kimejawa na ukafiri ndani yake. Pana sehemu moja wameandika hivi, eti hawa mawahabi asili yao ni kutoka kwa jamaa anayeitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Asili ya mtu anapewaga, ananasibishwa kwa mtu fulani, si ndio hivyo Islam? Ananasibishwa kwa mtu fulani. Sasa mkile kitabu wakaandika, ikiwa laiti hawa watu wangeitwa Muhammadia, sawa, watakuwa waminasibishwa kwenye jina tukufu ambalo ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
ndio maana hawakunasibishwa kwa jina hilo. Maana Muhammad ibn Abdul Wahhab jina lake ni Muhammad na mtume wetu jina lake Muhammad. Kumbe hawa watu wafuasi wake tukiwaita Muhammad tutakuwa tumenasibishwa kwenye jina litukufu ambalo ni jina la mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Swala linakuja. Wanafitagaje? Waislamu wanafitagaje? Mawahadi. Wamechukua kwenye jina la pili Muhammad ibn Abdul Wahhab. Abdul Wahhab. Mja wa Al-Wahhab. Al-Wahhab ni nani? Allah. Ikiwa wamekataa kunasibisha hili kundi kwa Muhammad, kwa kuwa Muhammad ni jina la mtu mtukufu, kwa hiyo wakaamua wanasibishe kwa jina la Al-Wahhab ambaye sio mtukufu, si ndio hivyo? Au sio hivyo Islam? Iwe ninasema vinaeleweka. Iko aje? Nimewataja jina la kitabu. Hiyo vitu nimevisomaga kitabu changu na sikitika tu sijua vipi penye kiko. Nimekusomaga nikaenda na kipiga mistari chini. Kila mipako majanga nimeenda na kipiga mistari chini. Sijua wanajiita mawahabi, wako wanaharibu manguo, wanaingia misikitini kusali na makaptula, eti ni sunna. Unasikia maneno yao, maneno ya kashfa. Mtume kisha sema ma asfala minal ka'abaini minal izar fa finnar. Nguo yoyote ya mwanamume ambayo itakayozidi haya macho mawili ya miguu, huyo mtu anastahili kwenda wapi? Motoni. Nyingine hadithi mtume akasema izratul mu'mini ila nisfi saqi. Nguo ya mwaminifu inapaswa iishie kwenye katikati ya muundi wa mguu. Mtume ndo amesema hivyo. Ila wao wanakuja kutambia eti wanaharibu nguo wenyewe, ndio wameanzisha vitu kukatakata manguo, wanaingia misikitini na makaptula, hawana heshima wana adabu, nyumba za ala wanaingia na makaptula kabisa. Imeandikwa mcho kitabu. Upotevu wa mawahaji. Imeandikwa mcho kitabu. Sasa swala linakuja. Mimi nimechukua nguo langu nikalikata. Nikafikisha kwenye nisfu saq katikati ya muundi. Kwa kuigia hiyo hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, wewe unakuja kuniambia eti nimefanya uharibifu. Kama mimi nimefanya uharibifu kwa kuikata mpaka hapo nilipoifikisha, bi maana aliyesababisha mimi nifanye uharibifu ni nani? Mtume. Na ukikiri kama mtume aliniamrisha nifanye uharibifu, huyo ni ukafiri wa kutosheleza. Au sio? Ukisema kama mtume alikuwa muharibifu, sio kafiru. Kwa hiyo wana jamaa wana maneno, sijui elimu zao zimesimamia wapi, kama kweli wamesoma. Kama kweli wamesoma. Na mtu anaika kule anawasikiliza, anakwenda hivyo anafuatafuata hivyo. Niliwahi kusikia aliyekuwa imamu wa barabara 20. Nani huyo? Fadhili. Allah atuongoze amuongoze na yeye. Hii hadithi ya mtume ya kusema kwamba mwenye kuvaa nguo ndefu ya kwenda inaburuza chini ataenda motoni. Eti hivi kweli hata kiakili Allah anaweza akamchoma mtu kwa sababu ya nguo tu kuwa ndefu? Hicho tu ndio chenye Allah anaweza akamchomea mtu? Tunaelewana hapo Islam? Ili ni neno lizito sana. Hili neno lizito. Hili neno linamtoa mtu katika Uislamu. Au mtu tu kusema hivi kweli, tusijui kweli shekhe. Hivi kweli naweza kwenda motoni ajili ya ndevu tu ndo niende motoni ndevu? Hili neno linamtoa mtu katika Uislamu. Kusema tu ile neno. Ndevu tu ndo alani chome. Yaani na makubwa yote ni misali, ni miswaumu, ndevu tu. Hili neno linamtoa mtu katika Uislamu. Mtume alituamrisha aafu liha, ziacheni ndevu. Hili neno kwa nini tunasema linaweza likamtoa mtu katika Uislamu? Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake yeye mtume. Antusibahum fitna, wakaja kupatwa na fitna. Wafasiri wakasema fitna maana yake ukafiri. Wale wenye kwenda kinyume na maamrisho ya mtume wachukue tahadhari wasije kuguswa na ukafiri. Au yusibahum adhabun alim,
au wakaja kupatwa na adhabu iliyokuwa kali. Ima uwe kafiri au jikutane umefanya dhambi ambayo itakupelekea wewe kupata adhabu kali. Wewe acha ndevu. Hauwezi kuziacha, unaona unataka kuzitoa? Zitoe bila kufatisha neno hata limoja la kebei, kubaliana na matokeo ya dhambi. Bas. Ila ndevu unatoa na neno unafatisha juu, eti sijua. Naona uchafu uchafu jamani. Hizi ni mikaika tu kama mizizi mizizi ya nini? Huyu ni ukafiri, huyu ni ukafiri. Hata iwe kwa utani ni ukafiri. Ah, nimekuwa natania tu. Pamoja nikamwambia umeona ndevu zake gisi ziko zimikaika tu. Ah, ile neno la ukafiri nilikuwa niko natania. Najua kama ndevu ni sunna za Mtume. Hata kama uko natania, una ni neno la kutoa kwenye Uislamu. Kwa hiyo watu tuwe makini sana. Hakuna hivyo mitani kwenye mambo ya dini, hakuna. Unaweza kufanya fanya. Hauwezi, acha kufatisha maneno ya kibei. Kwa hiyo mada yangu sio ile kundi la al-Qadiriyah. Mada yangu mimi nitakukusudia kundi linaloitwa al-Qadariyah. Hapa tunaambiwa kwamba kwenye ilmu ya Allah hapa fitikamani jambo lolote. Lakini hawa wa jamaa al-Qadariyah wao wanasema nini? Hawa ni kundi ambalo linapingana na makadara. Bimaana wewe umekuja hapa msikitini kufuata darsa. Kabla haujaja hapa msikitini kufuata darsa, Allah amekuwa hajui kama wewe utakuja kufuata darsa. Ulipokuja kufuata darsa sasa ukakaa, ndio Allah anajua sasa fulani anafuata darsa. Na lina watu ilo kundi, lipo. Lipo ilo kundi. Sawa. Nakumbuka wakati umoja natoka town, niko naingia Buyenzi. Shoferi wa basi kwa anatupeleka, tukafika pale zone ya Buyenzi. Tukataka kufanya ajali. Allah akawa mitunusuru. Watu wakosha pige kelele. Baadhi ya watu mle ndani wakasema, hainge likuwa Allah, kwa kweli tumikuwa tumikuenda. Hainge likuwa Mungu, tumikuwa tumikuenda. Yule shofera akasema hivi, hapa pametumika ujanja wangu. Ni muaokoa hapa mikuwa mikuenda nyote. Subhanallah. Wale watu wakamwambia, baba acha kusema hivyo. Hapa ni Allah tu nusra yake, hakuna cha ujanja wako. Shofera akamwambia, acheni, mwe hapa ni ujanja wangu, gisi nimekwepa pale. Unaona? Bimana yeye hakubali kwamba vile Allah ndiye mwenye kufanya hayo yote. Tatizo. Unaweza ukasema hapa ni ujanja wangu, lakini huko mbele hatujafika penye tuko tunakwenda. Unaweza ukatusababishia majanga makubwa kwa ajili tu ya kauli yako chafu. Kwa ajili ya kauli yako chafu unaweza kusababisha majanga makubwa sana huko mbele. Kwa hiyo pana makundi ambayo yanapingana na makadara. Mfano mimi nimekaa hapa, jinsi nilivyokaa, nainua mkono. Wakati sijainua mkono, Allah alikuwa hajui kama mimi nitainua mkono. Nilipouinua tu ndo Allah akajua sasa kwamba Abu Azizi kanyanyua mkono. Allah tuweke mbali na upotevu kama huo. Tunaendelea. Allah anasema, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Wanasema wale waliokufuru ambao hawakubaliani na masala ya kufufuliwa. Wanasema nini? La ta'tina as-sa'a. Kiyama hakitotujia. Qul, sema ewe Muhammad, bala. Bali hayo mnayasema si kweli, ila yaliyokuwa ya uhakika ni yapi? Mtume anasema wa rabbi, na muapa Mola wangu, la ta'tiyannakum, kiyama kitakujieni. Kiyama kitakukujieni. Alimul ghaibi, kiyama kitakujieni, na hakuna anayejua kiyama kitakuja siku gani isipokuwa alimul ghaibi.
ambayo iko na ilmu ya siri, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo wale wa jamaa wa majanga majanga, kwa watu wana majanga mwa dunia, wao scroll kubwa sana sana, wao scroll kweli, anakuambia eti mimi naweza nikamkuletea babu ya babu wako wa 10 na mkaongea naye. Sasa babu wangu wa 10 wewe ukajuaje kama babu wangu wa 10? Mimi mwenyewe simjui, sauti yake sijui, eti unataka umniletee? Si matatizo hayo, si matatizo hayo. Mtu anaenda kabisa kwa ule scroll yale. Hivi kweli ukinitazamia unaona kama vile uko mbele, mimi naweza nikazaa watoto wangapi? Yana vitulia wapi? We muulize tu utakufa siku gani? Tuone kama atakujibia. Pana semina moja tumekuaga iko Sheikh Gamal Saleh, Allah muhifadhi, akasema natoa zawadi ya gari langu, funguo hii hapa. Sheikh Zuberi, shika funguo. Sheikh Zuberi Musa, atakayeweza huyu mtihani wangu mpatie funguo la gari, mimi na yeye kesho tukutanie kule chini kwenda kubadili makaratasi. Lakini swala langu hilo ni masala mawili, sharti uyaweze yote mawili. Ukiweza limoja ukashindwa limoja, gari umekosa. Sawa Islam. Watu kwanza, mimi kwanza binafsi nikajiuliza, hili suala lenye anangoja kuwekea gari lake yeye, wallahi sio suala lidogo. Sio suala itakuuliza Allah yuko wapi, Allah na majina mangapi, nipatie majina matano majina ya Allah, mtume alioa wake wangapi. Haliwezi kwa suala la hivyo aweke gari. Akili haikubali. Mwamna na kama kinawezekana Islam, mpaka afike kutoa gari lake. Akasema ambao wapo tayari kujibia waweke mikono juu. Watu wa Sheikh uliza kwanza swala tusikie. Ambao wapo tayari kujibia waweke mikono juu. Mimi nikasema ili swala limewekewa gari, Allah isiweke mkono juu. Maana swali rahisi, mpaka gari itolewe swali rahisi. Watu wakaweka mikono juu. Akaanza na wa kwanza, umezaliwa mwaka gani? Akasema nimezaliwa mwaka 1000 kadha. Akamaliza mwaka ya mizaliwa. Akambia mashallah, alhamdulillah, swala la kwanza umeliweza, uko na nusu ya point. Sheikh Zubair, swala la kwanza hilo kaweza, bado swala limoja, na lenyewe akiliweza Sheikh Zubair, wallahi mpatie funguo ya gari, kisha mimi na yeye kesho tutakutania kule chini. Swala la pili anamuuliza sasa muhusika, utafariki mwaka gani? Usinambia Allahu a'lam, kama jinsi umeniambia mwaka 1900 kadha, nataka hivyo hivyo niambie mwaka fulani fulani fulani. Kuna mbaya anaweza kujibu? Yule jamaa akarudi chini kwanza. Waliokuwa walipandisha mikono wote wakatitia kwa chini. Sheikh Jamal akacheka, watu wote ndani ya ukumbi wakacheka. Sheikh akasema, Sheikh Zubair, nipe funguo na gari langu. Swala limeshindikana. Sasa huyo mfumo anataka kuambia watoto utazaaka, wewe muulize wewe utakufa wa mwaka gani, nione kama kweli unavijua. Kwa hiyo kiyama kitakuja, la ya'zubu anhu, hakuna linalofichikamana kwa Allah, mithqalu dharratin, hata kiwe kidogo sawa sawa na mdudu chungu, yani sawa sawa hata na mpunje ya muhindi. Fi samai, sawa kawe mbinguni, wala fil ardhi, wala kwenye hii ardhi, wala asgharu min dhalika, wala iwe ni kitu kadogo zaidi kuliko hiyo punje, hata iwe kamchanga kamoja, sawa, Allah nakaona na anajua kwamba aka kako hapa, hata kinikako chini ya kangine, Allah anajua ndo haka. Aka kamchanga paje hata kangine ambako ni kadogo zaidi ya hako kamchanga, Allah anakaona.
wala akbaru, wala kiwe kitu kikubwa kabisa, ala nakiona chote, illa fi kitabi mubin. Yote hayo, Allah kisha yaandika kwenye lauhil mahfuz. Hakuna lenye Allah siyojua. Yote Allah anayajua. Sasa hapa wale watu wa bid'a maibadi, wao wanakuambia kwamba Allah yuko sehemu zote. Zote. Kusema tu kwamba yuko kule juu ya mbingu, hilo hatulikubali. Yeye yuko sehemu zote. Na sisi tunamwambia kwamba Allah yeye kama yeye yupo juu ya mbingu zote, yupo kwenye arshi yake katawi. Ama ilmu yake, anajua kila kitu mbinguni na ardhini na chini ya ardhi na ndani ya mbingu, vyote anavijua. Hata chini ya bahari zote Allah anajua vilivyomo mle ndani. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa Islam. Hii ndio sifa yake yeye Allah, ambayo haichangii na mtu yoyote. Hii sifa haichangii na mtu yoyote peke yake. Pana kundi lingine ninakwambia, Allah hayupo juu wala hayupo chini. Kama Allah yupo juu, bimana chini yake pana vitu. Na sisi tunajua kwamba vile Allah hakuna chini kiko juu yake wala chini yake. Bwana Allah hayupo juu wala hayupo chini, wala hayuko pembeni wala pembeni, wala mbele wala nyuma. Manakini Waislamu, manakini hivi hapa pe mimi nimekaa nikisema niko natoa darasa, lakini hapa msikitini nilipo, juu yangu hakuna watu, chini hakuna watu, mbele yangu hakuna watu, nyuma yangu hakuna watu, kuumeni kwangu hakuna watu, kusotoni kwangu hakuna watu. Maana yake ni bimana niko mimi mwenyewe. Sasa wewe ukisema kwamba vile Allah hayupo juu wala hayupo chini, kulia, kusoto, mbele, nyuma, bimana Allah hayupo, na huyu ni ukafiri aslan. Huyu ni ukafiri. Sisi tunakubali kwamba Allah yeye kama yeye yupo juu. Na ndio maana ndani ya sala tunasema subhana rabbiyal a'la. Utakasifu ni kwake yeye aliyepo juu. Mtume sallallahu alaihi wasallama sala ameenda kuichukua wapi? Kapanda juu, kwa sababu Allah ndio penye yuko. Allah ndio penye yuko. Hayo yote ni mambo ya lazima kuyakubali. Alikuja kijakazi mmoja na bosi wake. Mtume anamuuliza yule kijakazi, aina Allah, Allah yu wapi? Akamwambia fi samaa, Allah yupo juu. Mtume akamwambia yule bosi wake, muache huru, hakika huyu ashakuwa mwaminifu. Leo watu wa bid'a kwa kutaka watetee bid'a zao wanakuwa wanakuambia hizi hadithi zote ni dhaifu. Tizamu mwenye anakuambia ni dhaifu, hata neno dhaifu hajui maana yake nini. Atakwambia tu dhaifu maana yake dhaifu. Nini maana dhaifu sasa? Nini maana dhaifu? Ni kama jinsi mtu anavyokuwa anavyofika kwenye mwili wake ndio makusudio yake. Hapo itakuwa mshike mshike, hapo tutatafutana. Akaendelea kusema mtunzi wa kitabu, wala yaqulu fi sifati rabbi, wala muaminifu muislamu wa kweli, mtu wa ahli sunna wal jamaa, hazungumzi kuna kusifa za Mola kwenye sifa za Allah, kaifa walima illa sha kun fillah. Bimana hakuna anayezungumza kwenye sifa za Allah kwa kutumia haya matamshi, kaifa. Kaifa vipi? Allah yupo juu ya mbingu, Allah yupo juu ya mbingu zote. Vipi yupo juu vipi? Yani yupo kwa mfumo upi? Allah amistawi kwenye arshi yake, amistawi vipi? Kastawi kama jinsi mimi hivi, jinsi mimi nimekaa kwenye kiti, kwenye kiti ndivyo Allah alivyo. Sawa, mtu anaikana uliza uliza, vipi vipi vipi? Mkono wa Allah, Allah yuko na mkono, he mkono wake ukoje, uko vipi? Sawa Islam. Hakuna yoyote anayeuliza swala kama hilo, walima na kwa nini? Kwa nini Allah ameniumba kwa mwanaume? Kuna watu wanasemaga hiyo vitu. Kwa nini tu mimi Allah ndo aniwekea matatizo? Sawa?
Kwa nini? Illa shakun fillah. Isipokuwa ni mtu ambaye yuko na mashaka na Allah. Ukimsikia mtu anayeuliza masuala kama hayo, huyo mtu hajamuamini Allah sawa sawa. Angaliki na mashaka ndani ya nafsi yake kuhusikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunafahamu kwamba vile Allah haulizwi kila anachokifanya. Allah haulizwi kwa nini kafanya hivi, lakini yeye ndiye ambaye anauliza kwa nini umefanya hichi kitu. Allah ndo anauliza, sio yeye anaulizwa. Amejisifu mwenyewe ndani ya Qur'ani, amesema fa'alun lima yurid. Allah anafanya atakalo, lile analolitaka ndo analifanya, hafanyi lenye wewe unataka. Hapana, wewe ndio utatembelea amri zake, sio Allah atembelea amri zako wewe. Mtu anakuambia mimi nilikuwa kwenye fete fulani, nikaona aibu kusali, maana palikuwa pamejaa makafiri tu, mpaka muda wa sala ukamalizika, ukaona aibu. Kwa hiyo nataka Allah akusamee kwa lenye wewe unataka, na ilhali wewe ndio unapaswa kufanya lenye Allah anataka yeye. Wewe ulipaswa kusali. Na watu wengi wamejaa hivyo. Mtu anakuambia tena naona haipo kusali. Au mtu yuko anatembea labda amefika kwenye kartia ambayo hakuna msikiti. Eti anashindwa kusali kwa sababu yuko anatembea amekosa msikiti. Haya ni majanga. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi iliyokuwa sahihi anasema waj'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Ardhi yote nzima nimejaliwa mimi kuwa ni msikiti na kuwa ni sehemu iliyokuwa tahara. Hakuna mtu atasemaga eti mimi nimechelewa kusali kwa sababu penye nimekuwa hapakuwa msikiti na sikuwa na maji ya kutawadha. Anta kadhab, wewe ni mwongo. Ulikuwa na kitu cha kutawadhia yako. Kitu gani? Ardhi, tayammam. Ulikuwa na sehemu ya kusalia, sehemu gani? Ardhi, ni tahara, sali. Asije mtu akaleta ujanja wake eti mimi sikusali kwa sababu penye mimi kuapa kwa msikiti. Huyo ni uongo. Ardhi yote ni msikiti, sali. Hauna maji, tayammam, simama pale, tafuta kibla, sali. Unajua kwa nini atuagi tunasali kwenye ardhi hakuna msikiti penye huko, afu kwa nini atuagi tunasali? Mnajua sababu ya Islam? Mshaka chunguza sababu. Sababu ambazo zinapelekea mtu asisali sehemu kama hizo eti kwa kuwa hakuna msikiti. Moja, hataki kuchafua nguo yake wakati wa sijida. Hili liko wazi. Sawa sasa. Au sio hivyo? Naam. Ukutana ustazi wetu pale, bwana Thierry amevaa kanzu yake nyeupe. Imetoka jana Dubai. Eti leo ameivaa fike fasi akose msikiti, mwambie asali aende akasujudu kwenye ardhi. Sheikh, tusidanganyani, hasali. Na kama atasali, basi hapa kwenye magoti ataweka viato, na sasa atayatoka kwenye sijida, mikono itaika juu juu, hatoigusisha kwenye mapaja yake, itaika juu juu. Hivyo ndivyo atakavyosali. Juu ya nini? Asichafue kanzu lake. Anasahau kwamba vile atakufa kanzu analiacha, kisha ataulizwa siku ya kiyama, siku fulani umekataa kusali kwa sababu ya vazi lako, kitu ambacho kina ni cha muda kinakwisha. Hiyo ni moja. Mbili, anaona aibu kusali, huenda watu wakipita watamshangaa, watamuona mtu wa maajabu. Watu tunaona aibu kudhihirisha Uislamu wetu, Waislamu. Tunaona aibu kudhihirisha Uislamu wetu. Mtu anakuambia eti kama unataka kunifata mimi kwenye fete penye naenda, usiju najivika vika wewe makofia yako au bila makazu bila, hapana. Hiyo ni wakwenu kule misikitini. Anayekwambia hivyo ni Muislamu wenzako. Sawa. Hatujamwambia mtu kama kuvaa kanzu ni lazima. Lakini sehemu kama hii usiju unavaa vile magomago yenu vile vya misikitini, usinifate ulivaa kanzu. Hapa tunaingia kwenye ukafiri. Bimana, unaona aibu mtu kudhihirisha Uislamu wake. Tuwe makini sana.
Kuna watu wanajua kwamba vile mtu anaweza kutoka Muislamu kwa ajili ya maneno. Maneno yanaweza kutoka kwenye Uislamu. Na kutoka ni maneno. Kwa hiyo kitu kinaweza kuwa sio cha lazima ndani ya Uislamu, lakini kikawa ni alama ya kudhihirisha Uislamu wako. Kipe heshima hicho kitu. Kipe heshima. Kipe heshima. Mtu kwa kuwa anaenda kuonana na warafiki zake wasio kwa Waislamu, eti wallahi anaona aibu kuvaa kanzu, anaona aibu kuvaa kanzu. Hiyo siku anavaa zake sura lake kabisa na shati lake, anaweka na ulimi vizuri ili afanane nao. Eti lazima nifanane na wale jamaa kisi wote watakuja wamevaa maulimi, lazima na mimi nifanane nao vizuri. Kwenye Sunan ya Abi Daudi, hadithi ambayo Imam Al-Albani amesema kwa ni Hassan, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na kundi fulani au atakayejifananisha na watu fulani, basi huyu na yeye ni miongoni mwao. Kama wewe umevaa lile vazi lako eti nataka nifanane nao, elewa kwamba na wewe ni miongoni mwao. Miongoni mwao maana yake nini? Ni moja kati ya mawili. Ima na wewe ni kafiri kama wao, au ungaliki Muislamu lakini uko na dhambi kubwa kubwa. Unapata dhambi kubwa. Kwa hiyo watu tuwe makini sana na mambo ambayo tunayafanya. Ukiwa na masuala mkono wa Allah upo aje, unakwendaje, hivyo vitu havifai kuulizwa. Allah ana mkono, naamini kama iko na mkono. Subiri siku ya kiyama ndio utaenda kujua mkono wake uko aje. Muombe Allah akujalie miongoni mwao. Allah tujalie tu miongoni wa watakaomuona siku ya kiyama. Sheikh akasema, "Walqur'anu kalamullah." Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah. Hapa pana makundi ya bid'a yanapinga, hayakubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Allah mwenyewe ndani ya Qur'ani ameshatambia, wa in ahadun minal mushrikina sajaraka fa ajirhu. Ikiwa mtu yoyote katika washirikina wale makafiri atakayekuja kuomba ulinzi kwako wewe, basi mpe ulinzi. Hapa pana faida moja ya Islam. Zipo nyingi lakini tuchukue tu faida moja. Tuchukue kama Burundi yote nzima ni nchi ya Kiislam. Sawa. Hakuna kafiri hata mmoja. Alafu kwa mfano yupo kiongozi wa Islam katika hii nchi. Nchi yote nzima ni Waislamu. Pana kiongozi wa Islam. Anakuja kafiri kutoka nchi jirani, anaongea na kiongozi wa Islamu. Yaani mimi ninaomba unipe ulinzi niweze kuishi ndani ya nchi yako, nitalipa hata amande kila mwisho wa mwaka. Yule kiongozi wa Islamu akamchukua yule kafiri akamleta ndani ya hii nchi ambayo hakuna kafiri hata mmoja. Huo kiongozi amepatia mikosea. Waislamu amepatia mikosea. Tushaka sema waiza sana. Amepatia mikosea. Mbona wakina wasemi? Sema hivyo hivyo kitaka ukosei, tuko tunasoma. Amipatia amikosea. Amipatia. Sawa, yule aliyepewa ulinzi, amipatia. Kwa mtu huyu, hatuna ruhusa ya kumuua huyu mtu. Sawa, huyu mtu hatuna ruhusa ya kumuua kwa sababu yuko chini ya ulinzi wa kiongozi. Sio kiongozi tu, hata wewe raia wa kawaida ukimpatia ulinzi asiye kuwa Muislamu, huyo mtu lazima aheshimiwe, alindwe ipasavyo. Sawa eh? Allah anamwambia mtume wake, iwapo atakuja mmoja katika washirikina akaomba ulinzi kwako, mpe ulinzi hata yasmaa kalam Allah, hadi aje kusikia, yani ili apate kusikia kalam Allah, maneno ya Allah. Shika tunaelewa. Kinaeleweka cha Kiswahili? Hata yasmaa kalam Allah, ili apate kusikia maneno ya Allah. Yeye Allah anasema maneno ya Allah. Kisha mmoja katika yale makundi potofu anakuja na kwambia Qur'ani sio maneno, ni kiumbe. Mnaona huyu mtu mtampa hukumu gani? Waislamu mtampa hukumu gani?
Mbona hukumu haitoshi? Allah anasema Qur'ani ni maneno. Mwanadamu wa kawaida anakuja na kwambia Qur'ani ni kiumbe. Mwe mnasemaje? Kumbe tauhidi mnaiogopage, mbona majibu hayatoshi? Basi lazima tuko tunaelewa, tuko tunaongea. Sawa? Akaendelea kusema, thumma ablighu ma'mana. Kisha huyo mtu anayekuja, mfikishe na nafasi yake ya ulinzi. Apewe ulinzi ipasavyo. Asikie maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Hao makafiri, wao ni watu ambao hawajui, hawataki kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Makafiri. Na wao Muislamu unakuja kusema Qur'ani sio maneno. Pana tofauti kati yako wewe na hao washirikina? La farqa. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Ndio maana Sheikh akasema watanziluhu, pia Qur'ani hii ni mteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nuruhu, pia ni nuru kutoka kwa Allah, ni nuru yake. Laisa bimakhluqin. Qur'ani sio kiumbe. Qur'ani sio kiumbe. Ila makundi potofu wao wamesema nini? Wamesema kwa Qur'ani ni kiumbe. Wamesema kwa Qur'ani ni kiumbe. Mathalan maibadhi wamegawanyika makundi mawili. Yako makundi mengi, ila katika masala ya kusikana na Qur'ani, pana kundi linasema kwamba Qur'ani ni kiumbe, na pana kundi lingine linasema kuwa Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Allah. Maibadhi. Pana wengine, pana kundi lingine linaitwa al-Jahmiya. Al-Jahmiya. Hili nalo ni kundi ambalo linasema kwamba Muislamu, yani atakayeingia motoni hakuna vya kutoka. Ukiingia motoni umeingia, hautotokaga. Wewe Muislamu eti akida yetu sisi tunakubali kwamba mtu wa madhambi makubwa makubwa, lakini amekufa ni Muislamu, akiingia motoni ataadhibiwa huko motoni kadri na makosa yake, kisha Allah atamtoa. Hiyo ndio akida yetu. Lakini hili kundi lenyewe linasema ukiingia motoni hamna vya kutoka, ukiingia tayari hamna vyako. Hili kundi pia lenyewe linasema kuwa Qur'ani ni kiumbe. Linakubali kuwa Qur'ani ni kiumbe. Pana kundi lingine linaitwa Mu'tazila. Mu'tazila na lenyewe pia ni kundi ambalo linasema watu wa madhambi makubwa makubwa wakifa bila kutubia ni motoni moja kwa moja, hamna kutoka. Lakini hapa duniani maadamu bado hawajatubia, sio Waislamu wala sio makafiri. Hehe, ni wanani sasa? Wako baina baina, kati kwa kati, sio Waislamu wala sio makafiri. Sawa, basi acha tuwaite kuwa ni Waislamu wenye madhambi. Asema la, ukiwaita tu Waislamu tayari umeshawapatia sifa Waislamu. Kwa hiyo wako kati kwa kati, baina manzilatayn. Na wenyewe wanasoma kuwa Qur'ani ni kiumbe. Twende kwanza kwenye akili. Hivi maneno yetu sisi ni kiumbe sio kiumbe? Waislamu, maneno yetu sisi ni kiumbe sio kiumbe? Naam. Maneno yetu sisi ambayo tuko tunatamka hapa, kama jinsi mimi niko naongea, aiwe niko nasema hivi, ni kiumbe sio kiumbe? Sio kiumbe, ni maneno. Vizuri. Kwa kweli tumombe Allah mwisho mwema. Sawa? Maneno yetu sisi ni kiumbe. Maneno kama kisi mimi ninavyosema, iwe niko naongea mimi, Allah ndo aliviumba. Kama sio kiumbe ni vitu gani sasa? Waislam, kama sio kiumbe ni vitu gani? Tuipe jina, tuone kama tutalipata. Ni maneno. Na sawa, hata wewe una jina lako
lakini uko kiumbe. Au sio hivyo? Uko kiumbe. Wewe kama wewe uko kiumbe. Na uko na jina. Sawa. Na hivi niko ninasema ni kiumbe na viko na jina. Au sio? Naam. Jina lake si ndo maneno. Ila ni kiumbe. Indo tawhidi. Sawa. Kwa kweli pana haja tusome akida yetu kwa sana. Asikudanganye mtu. Haya yote ambayo hizi sauti zetu zetu tunaongea hapa ni kiumbe. Allah aliviumba. Allah ameniumba mimi, amekuumba wewe. Na kusema kwetu ni kiumbe. Na kutembea kwako, ile harakati yako ya kutembea ni kiumbe. Hivi vyote ambavyo viko kwa mwanadamu vyote ni kiumbe. Ikiwa utasema kwamba haya maneno yetu sio kiumbe, hapa tunaenda pangine pakubwa sasa. Tabidi tutajikutana tumeingia kwenye sifa za Allah. Allah peke yake ndiye ambaye sio kiumbe. Yakubaki vyote ni kiumbe. Sio kwa kote hapo mzee wangu. Tuko tunaenda taratibu. Allah peke yake sio kiumbe. Sawa? Yakubaki vyote ni kiumbe. Sawa. Kwa hiyo sisi wanadamu ni viumbe na maneno yetu pia ni kiumbe, kwa sababu ukisema maneno sio kiumbe tutafika pembeni nataka kukusudia. Ikiwa maneno yako sio kiumbe na wewe kiumbe ndio uko unayatamka, moja kwa moja wewe mwanadamu haukuumbwa. Kwa sababu haiwezekani kitu chenye sio kiumbe kitoke kwa mtu ambaye kitoke kwa yule aliyeumbwa. Haiwezekani. Sikuwa unanipata. Kwa kuwa sisi tuko tunatamka, sisi ni kiumbe moja kwa moja na maneno yetu ni kiumbe. Allah sio kiumbe, ndio maana maneno yake sio kiumbe. Bima natakayesema kwamba Qur'ani ni kiumbe moja kwa moja, haiwezekani ambaye sio kiumbe atamki kilichoumbwa moja kwa moja na yanafika na kuwa kiumbe. Sikao mnipata. Kwa hiyo anayesema kuwa Qur'ani ni kiumbe moja kwa moja na kuwa mikusudia kwamba Allah ni kiumbe. Waliyadhu billah. Allah tuweke mbali na hizo akida. Sawa? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe ameshasema kalam Allah, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema kwa nini Qur'ani sio kiumbe? Li'anna al-Qur'ana min Allah, kwa sababu Qur'ani inatokana na Allah. Allah ndiye aliyetamka yale maneno. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, Allah ndio kasema. Kwa hiyo kama ni kiumbe na Allah ndiye aliyetamka, basi Allah na yeye atakuwa ni kiumbe. Allah na yeye atakuwa ni kiumbe. Sio kwa tunaelewa na Islam. Mfano. Mimi ni mwanadamu. Sawa? Nikizaa mtoto, yule mtoto anatokana na nani? Naam? Anatokana na mimi. Kwa kuwa mimi ni kiumbe na yule mtoto ni kiumbe. Kama yule mtoto anatokana na mimi, sisi wote tukawa ni viumbe. Na Qur'ani inatokana kwa Allah, bimaana ni moja kati ya mawili. Ukisema ni kiumbe unakuwa umemaanisha Allah ni kiumbe. Ukisema sio kiumbe unakuwa umemaanisha kwamba Allah sio kiumbe. Sio kama tuko tunaelewana. Waislamu tunaelewana. Hii ni akida watu wengi unazoka muona mtu ni mwenzako ahli sunna wal jamaa, lakini kwenye hii pointi akawa ameanguka. Ni masala dakika. Kadhalika mtu akija akasema hivi, kwa kweli nikisema Qur'ani ni kiumbe nitakuwa nimekusudia kwamba Allah ni kiumbe, nitakuwa nimekosea bila shaka. Na nikisema Qur'ani ni maneno ya Allah, hicho pia kikubaliki. Hicho pia kikubaliki. Kwa hiyo cha kufanya mimi nifanye nini? Acha tu mimi nikwepe. Sina jibu. Sisemi kwamba ni kiumbe wala sisemi kama ni maneno ya Allah. Na ikazangu tu hivyo sina jibu. Sawa Islam. Na atakaye sema hilo neno, mimi sina jibu. Sisemi kwamba ni kiumbe wala sio kiumbe. Atakaye sema hayo maneno,
Hilo neno sio katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ni neno ambalo linapinga misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kama wewe ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, lazima utamke hadharani kwamba Qur'ani ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa ma kana min Allah falaysa bimakhluq. Na kile ambacho kinatokamana na Allah hakiwezi kikawa kiumbe. Hakiwezi kikawa kiumbe. Wa hakadha qala Malik ibn Anas. Hii ndiyo itikadi ya Imamu Malik ibn Anas, ni kigogo katika wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wa Ahmad ibn Hanbal, na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Huyu imam hadi amewekwa gerezani akafungwa kwa ajili tu ya kusema kwamba Qur'ani sio kiumbe, akafungwa. Wafuasi wake wakaja wakamwambia imam, hivyo kitamka tu Qur'ani ni kiumbe ili upewe amani, unusurike, usalimike, ufunguliwe, neno tu Qur'ani ni kiumbe, utakuwa umekosa nini? Angalia adhabu na mateso yenyewe unapata ndani ya jela. Imamu aliwaambia, siwezi nikatamka hilo neno pia na nafasi yangu mimi. Iwapo nitatamka Qur'ani ni kiumbe, wale wanaonifuata mimi, wanafunzi wangu, wenyewe watakuwa wanashikilia moja kwa moja, watakuwa wanaamini kwamba Qur'ani ni kiumbe. Imam Ahmad akakataa katukato, akasema Qur'ani sio kiumbe. Wal fuqaha qablahuma, na wanazuoni waliokuwa kabla yao hivyo hivyo walikuwa na itikadi kwamba Qur'ani sio kiumbe, ni maneno yake Allah. Wa ba'adahuma, na wanazuoni waliokuja baada ya hao wa imamu wa ahli sunna wal jamaa, aqida yao ilikuwa ni kwamba Qur'ani sio kiumbe. Walmira'u fihi kufrun, na kufanya majadiliano kuhusikana na Qur'ani, huyu pia ni kafiri. Qur'ani ni kiumbe sio kiumbe? Qur'ani ni kiumbe, mimi nasema Qur'ani sio kiumbe. Haya, tunaweka debate, tunatangazia watu kwamba tutataka kuweka debate, kila mtu alete dalili zake. Haya masala ya juzu havifai vitu kama hivi. Maana huyu anayekuja kufanya debate na wao nafikiria kwamba ndio atakubali kwamba Qur'ani ni kiumbe. Watu tuwe makini, tulinde akida yetu. Ya akhi, fanya madhambi yako unayotaka kufanya, lakini jichunge usianguki kwenye kosa la akida. Chunga akida, chunga akida sana. Ni kitu cha muhimu sana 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 kabisa. Tumombe Allah atuafikishe kwenye akida Ahlus Sunnah wal Jamaa, na atufikishe kwenye akida Ahlus Sunnah wal Jamaa. Katika wiki ijayo darasa letu tutakuja kuanzia kwenye masala ya kuonekana kwa Allah siku ya kiyama. Je, Allah siku ya kiyama ataonekana ama hataonekana? Ndio masala tutakuja kuanzia huko wiki ijayo kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tuchukue dakika chache zinazobaki ziwe za masala. Lakini kabla masala pana ombi ambalo ndugu yetu aliombaga, kila baada ya darsa tuzungumzie baadhi ya sunna ambazo zimesahaulika hata chache tu, tunachukua desturi. Kwa hiyo tutaji tu labda sunna tano miongoni mwa sunna ambazo hazitendeki, kisha zingine tutataja wiki ijayo. Miongoni mwa sunna ambazo naweza nikasema labda zimesahaulika, mashu athari naumi ala alwajhi bilyad, mtu kupakusa athari ya usingizi anapotoka usingizini. Mtu ukiamka hivi usiku, kitu cha kwanza unafanya gani? Tunatoka mkitanda au si hivyo Islam? Lakini sunna, unapoamka hivi kutoka usingizini, kitu cha kwanza fanya nini? Chukua mkono wako, pakusa kwanza uso wako. Hiyo sunna watu wengi najua imepotea, hiyo sunna wengi hawaitekelezi, kufuta athari ya usingizi kwenye uso wako kwa kutumia mkono wako. Hii ni sunna ambayo imekwisha sahaulika. Sunna nyingine ambayo imesahaulika, almusafaha tu inda liqa, watu kupeana mikono wakati mnakutanana. Umekuja hivi na ndugu yako amekuja, ndio mnakutanana, peaneni mikono. Hii ni wadogo sana wenye wanafanyaga hii sunna. Nadhani ni hivyo. Hiyo ni sunna ya pili. Sunna ya tatu, almu'anaqatu baina ar-rijal 'inda al-qudumi min as-safar wa tul al-ghaiba au al-ghaiba. Watu kupeana, kukumbatiana wakati mtu anatoka safari, au mika muda mrefu hamuonani, kipindi kirefu hamuonani, ndio mnakuja kuonana. Unasikia mtu anaanza na kuuliza,
Wali poteleaga wapi? Hapana. Kitu cha kwanza, akhi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbatianeni. Tunaifanyaga hiyo. Wewe ndugu yako amekuja anatoka safari anafika nyumbani, karibu nakimbilia mizigo. Chukua mizigo weka chini mkumbatie ndugu yako. Hizi suna zimekufa Sheikh. Suna nyingine sasa ambayo sijui kama Burundi pako nyo wanaitekelezaga. At-taqbilu fil qudum. Wakati mtu anakuja kutoka safarini unampa busu mwanaume mwenzako. Tunaelewana Islam? Mwanaume mwenzako unambusu amekuja kutoka safarini. Ni haramu kumbusu kwenye midomo. Mnanielewe? Ni haramu kumbusu kwenye midomo. Unambusu sehemu gani? Hapa hivi labda baina ya macho mawili hapa. Sawa? Au hapa? Au unambusu hata kwenye kichwa chake. Sawa? Kule wale Waturuki wenyewe wana desturi wanapokutanana wanapeana yambi kisha wanapeana busu za mshavu. Mimi kana wewe jamaa mbona tukuletea Firauni hapa? Sawa? Kila baadaye ngakuja kuona kwamba vile kupeana busu kwa mwanamume kwa mwanamume inakubalika. Hii pia ni suna ambayo imekusha potea. Ah, nyingine suna ambayo inaweza kuwa imeshasahaulika, Muislamu kumuombea dua ndugu yake Muislamu kisiri siri. Tunaombea naga dua kweli? Kama vile mimi nimekaa hapa, mzee wangu pale Mzeidi, eti mimi tu nimekaa nyumbani labda kwenye sala zangu, ewe Allah mpanulie maisha Mzeidi. Ewe Allah mpe Mzeidi mwisho mwema. Bila yeye hajui. Tunafanyaga hicho kitu Waislamu? Kama hapo nyo wanakifanyaga alhamdulillah. Kwa hizo ni miongoni mwa sunna tano ambazo zimesahaulika. Kufuta athari za usingizi kwa mkono, kupeana mkono wakati wa kukutana, kuambatiana, kukumbatiana wakati mtu anatoka safarini au muda mrefu hatukutani, kupeana busu kwenye kichwa, sehemu yoyote ya kichwa au hapa kwenye bapa la uso au baina ya macho mawili, sehemu yoyote lakini si kwenye midomo. Kwenye midomo ni haramu. Na jambo lingine, Waislamu kuombeana dua kisirisiri pasina mtu kujua. Falmuhim, tunamomba Allah atupatie ilmu njema, tunamomba Allah atupatie mwisho mwema, tunamomba Allah tuthibitishe katika aqida ahlu suna wal jama, tunamomba Allah tuweke mbali na kupotea, tunamomba Allah tufishe tuko kwenye ahlu suna wal jama, na tufufue hali ya kuwa tuko pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashahadu an la ilaha ila anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.